si mimi na mwenzangu tulienda na tukasema hatutaki kurudia, na tukarushiana mkono na tukakuja TNA na URP tukaingiana pamoja, kulikuwa ubaya? Kwa nini sasa jameni kuna ubaya mimi nikirushia ndugu yangu mkono nimwambie amani, amani, amani? Kuna ubaya wenzangu? Kuna ubaya? Na haswa kwanza, na mukumbuke, hakuna kitu waliniuliza. Tulikubaliana tu ya kwamba tutajadiliana. Tutajadiliana ni kwa njia gani tutaweza kupata amani ya kudumu, ni kwa njia gani tutaweza kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatamwaga damu tena kwa sababu ya siasa. Ubaya ulikuwa wapi wenzangu, niambie? Kunaye ubaya? Kunaye makosa nilifanya? Mimi nataka tu leo ni siku ya tuambie itoke, ndio tukianza safari. Mtu asikuje kesho kusema ni kwa sababu hii, ni kwa sababu hii. Hakuna, ni hii.